Bambali bosi. Balibie. Nangan chinjit. Balibie. Eh, balibune ka bwinowe. Al bamudo baishi bakubila. Eh. Ziko munami kira wari. Nomba balefu mapo. Yai nukuya kuvuri kukona muzo. Kaidi nevauja kuti nafumia kwa too much. Soti kwa sala. Too much. Koma hapa nifuna na uji letu kutu na too much yonse na fumi yako. Baba nipoze, zilias. Ala! Alubala temo mbamuzo. Mba nipoze, ijambi yamu, yatumina. Atwende, tuende pamo, baka mapele good news. Elo mie mbali ya kibesa, mbala mba witness. Mbala kita double wedding. Etwende. Yes! So, number final, eh? Nara isho mwa katama na nakabebi kan kama ni mwase kukasa na tatu kama. Saka mwa ngati niyangu, niyangu. Mwa! Ikara wako, ikara wako. Close your eyes. Fendela pa. Buena. Bamuzo! Mama Leo! Atandi! Kipamu! Bala! Choko soka ni sanipano lero. Nichakuti ni kusonye zeni msote umwe unanibera mtima wanga. Panja, wauzeni wangeni. Yai, amheriza. Msote umu nili kula nkulapo. Sawa mai zeri pali hapo. Katastrofi. Azeripa. Nifa pine wapiri, nevo. Nevo nde upa kuliba zidana mbewe. Zivana zina ya pamcho. Sa ulu uza ndia nkanya mitizo kambapo ya BID. Na marumi. Imuasisi na mkonkoro kani. Shua amarume ranzani. Ya mne mkamba kutati yae nifuno kwa tiri. Ya, na mwila, mwila nsekesha. Ababadi nte mwa. Ero na ine kabiri na alibate mwe chine chine. Nipo nane na alikutemwa chine chine. Thank you. Ero wana mwida, genji miebi. Muku watu wa mchenshi. Imwe nomba mulibana. Kumona abo, araba ni ababali. Chupata mzipula, namba kuna muna vanga bida ze very angry mani. Matokoswa mwe chizende, rika rabababababababa, ketere babababababa. Fili, ya, fili. Hamuna vanga bidi. Pula ma, mamuna magubati. Nyuku funza nchi mamuna magubati. Katastrofi kichiputa. Manje, nifuna kubwezepo yotekele. Upwezepo, useke manso, upempele kuli mulungu wako. Kuti aulandile bwino mzimu wako lelo. Chifunga Firida, nikupaya. Amen.